right. Asante sana. Maridadi, Christian Kerr hapa basi, Raymond Barry. Kati ya watu wote basi ya kina Dera kwa Webster, kiti ya watu basi wanakwenda rasmi kimisha Dera MacDuff. Wanakwandaria hapa basi kwenye Horror Cinema. Star basi ni moja tena maridadi zaidi. Hola. Sala Lena, Branko Dreza, Harikatara kibishi, Asarbashan, Brana, Meko Mirma, Taka Small World, Lala Kucho. Wote basi warihusika kukuandaria kwenye Horror Cinema. Rutini za mwanzo mwanzo wa cinema. Ama zaidi ukipenda hapa basi kwenye ruti za introduction ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa cinema. David Shushan, Jason Wolfland, David Van Vurna, Reo Sileo, Sid the Hunter, David Kitchen na Benny Mwenako. David Shushana, Nathan Wong alichomwa mziki kwenye Horror Cinema. Rutikando hapa basi ikiwa title ya cinema ni The Plain Dead, yani ndege la wafu. Washalala, yote basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa cinema. Dugu brada mpenzi mtazamaji, kunazo ndege ambazo hapa basi zinabebaga hapa basi bila shaka pale watu ambao wa cinema Sonko. Ndege ambayo ukiliona basi inapepea juu angani, unajua hapa basi limekubebea Masonko. Ndege lenyewe nilo hili. Na sasa tuko ndani ya ndege mtazamaji. How are things back there? It's fine, slow. I'm glad we're only a quarter full. Same up here. Did you hear something about the weather front? Yeah, these things used to bother me. Kwa lile ndege upande wa ndani, nipo hapa basi bila shaka pale tunakuja kupata mamanze kama hawa hapa basi Megi. Hapa basi bila shaka pale Megi huyo manze hapa basi ni moja kati ya wale hapa basi mamanze ambao wako arazi nyuma hizi. Hawa hapa basi ni ma air hostess. Yani watu na ambao hapa basi wanafanya kazi kwa lile ndege wakuwa hapa basi ni kama manamba wa ndege. Enyewe tukitumia Kiswahili sanifu hawa basi bila shaka pale ni manamba wa ndege. Kama venye hapa basi ukipanda matatu utasikia basi kuna kodi. Unaona kodi. Yani hapa basi hawa nao basi ni manamba. Sasa hii inaitwa Concorde. Hili ndege shasha. Na Concorde ni ndege ambalo laaminika upande hapa basi wa mbio. Hapa basi linapaa juu angani, linaenda mwendo wa kasi sana. Na tena lile ndege hapa basi bila shaka pale huaga linakugharimu pesa nyingi zaidi kusafiri nalo. Washalala. Sasa hapa basi kwa lile ndege lenyewe ndilo hili. Lakini utastukia hapa basi marubani wa kidai hapa basi bila shaka pale kuna cargo fulani wamebeba upande ndani, cargo ambayo imewekwa ulinzi. So, abnormalities. We're to contact Dr. Bennett and Dr. Sebastian. Yeah, wakadai hapa basi bila shaka pale ati kulingana na amri walizopewa ni kwamba na koiti wamebeba hapa basi bila shaka pale cargo fulani, kuna mzigo fulani ambao wamebeba usio wa kawaida, mwanzo ule mzigo mpaka umewekwa ulinzi. Lakini kama hapa basi kuna madaktari fulani, moja kwa jina hapa basi kwa Dr. Bennett na mwingine kwa Dr. Sebastian, huku wakifahamishwa iwapo kutakuwa na shida yoyote waweze kuwazungumzia. Mara hiyo basi hapa nipo kuna mzigo unasikia, there is a special cargo. Mwanzo utastukia basi ile special cargo imewekwa ulinzi mpaka hapa basi bila shaka pale na jamaa ambaye yuko na bunduki. Na sio hali ya kawaida hapa basi kuwa na bunduki kwa ndege. Alright. Sasa Dr. Bennett ndiye huyu amenyoroa kipara. Hawa wote watatu hapa basi bila shaka pale ni madaktari. Hawa wote watatu ni madaktari. Na hawa madaktari ni madaktari ambao wanafanya kazi kwenye laboratory za kiserikali. Unaona? Ni madaktari ambao wanafanya kazi kwenye ofisi za kiserikali, kwenye maabara za kiserikali. Na kumbe serikali imeweza hapa basi bila shaka pale. Serikali yenyewe hapa basi ikuwa ni secret confidential story. Hii ni story ambao watu wengi, hata watu wa news hawawezi wakajua. Hawa madaktari na matop government officials ndio wanajua tu ni nini ambacho kimebebwa hapa zenye wizi. Lakini chenye kimebebwa hapa basi bila shaka pale sasa kinabebwa kutumia mwili. Unaona daktari macho ine? Huyu hapa basi Dr. Smith. Dr. Smith, kuna virus fulani ambayo hapa basi imebebwa kwa ile ndege. Na ile virus iko kwa mwili wa bibi yake. Huyu Dr. Smith.
Dr. Bennett ndio yule kwa na Dr. Smith, Dr. Sebastian, na Dr. Smith ndio. Lakini Dr. Smith analeta shida. Mwanzo waruweza hapa basi kubeba virus kutumia mwili wa bibie. Bibie ambaye ako uhai. Lakini juu hapa basi ya usayansi akadungwa shindano ambayo iko na virus frani. Nona ambayo iko na virus frani. Lile jambo linamshtua sana na mfanya skiba. Ingawaje analipo mamilioni ya pesa kwa na bibi yake, lakini hapa basi virus imebebwa kwa mwili wa bibi yake. Virus sasa. Na ni ndani ya ndege. Unaona? Ni ndani ya ndege. Ile virus inasafirishwa pale kwa upande wa Ras Anjarah. Washalala. Kuna watu waina tofauti tofauti hapa basi kwa lile ndege. Mwanzo hapa basi kuna Mr. Boros wakiwa hapa basi na Franka. Kuna Mr. Boros wakiwa hapa basi bila shaka na Franka. Boros ni mwana polisi. Frank naye hapa basi bila shaka pale ni mahabusu. Enyewe hii dunia, wacha nikufahamishe mapema mtazamaji. It's a matter of survival. Msionage mambo yanatendeka, mnadhani ati ni mambo basi, wengine wanasema ni dunia iko karibu kuisha. Hapana. It's a matter of survival. Watu wanaishi kulingana na venye ambavyo wanangangana. Mwanzo mtu kama huyu hapa basi Frank, venye ambavyo kwa kompyuta kuna kuwaga na virus. Wale ambao wamjui mambo ya kompyuta, kuna vitu tunaitaua basi virus. Na watu unatengeneza virus na kisha unatengeneza antivirus. Yani unaweka mdudu na kisha hatimaye hapa basi unaanza kuuza dawa ya kukamata yule mdudu. Sasa huyu Frank alikuwaga ametengeneza virus aina ya kukuchomoka kuro pando Russia. Alitengeneza virus yenye hapa siliku inajulikana kama vile jet. Sasa ile virus ilikuwaga badala hapa basi ati kompyuta yaanze kushindwa kufanya kazi, kompyuta inaanza kunuka. Unaona? Kompyuta, yani hapa basi ile virus alikuwa ametengeneza, inafanya hapa basi mtambo wa tarakishi uanze kunuka. Unaona? Sasa ikawa bibi hapa basi aweze kukamatwa. Na huko anauliza yeye ni anadai basi yeye ni innocent. Mwanzo ni kawaida basi watu kutengeneza virus na antivirus. Na harakadhalika hapa basi bila shaka pale sasa yeye alifanya hapa basi ile virus ikifika kwa mtambo wako wa tarakishi inaanza kunuka. Kiasi kwamba lazima mtafute ununue ile antivirus, ndivyo mtambo wako hapa basi bila shaka pale uache kunuka. Na haitakaa hapa basi kwa Windows, ile virus inakaa hapa basi inafanya kompyuta yote inuke. Sasa yeye basi ndio sababu amekamatwa kwa kutengeneza virus yenye inafanya kompyuta inuke. Ndio nakwambia hapa duniani basi maisha ni ngumu. Alright. Basi hawa nao ni marubani. Je, ama ukipenda Lee ndiye huyu hapa basi ni pilot number 1 wako hapa basi na pilot number 2. Hapa basi bila shaka pale pia wao wanaletewa nini? Wanaletewa kanywaji. Ile ukua kwa ndege basi mtu anakunywaga chenye unataka, ukitaka kukunia. Wale ambao mjamjai bebo na ndege samahani. Hapa basi kuna kuaga na choo, kuna kuaga basi na uwanja wa kuchezea football huko ndani. Unaona? Ndani ya ndege kuna kuwa na vitu aina mingi sana. Kuna kuaga basi na viti, kuna hapa basi business class, yani pale mapo wale watu wadozi basi masunku wanakaa na kadhalika. Tuchumuke rais tukuje kupata naye hapa basi bila shaka pale Peter. Peter mwenyewe ndio huyu. Peter ako na girlfriend wake. Na Peter ako na best yake mwingine kwa jina la Jack. Mabest nao siku hizo waliharibika. Mwanzo huyu Peter ako na demu yake. Na kwa hili ndege ako na best yake kwa jina la Jack. Lakini Jack best yake ananyanyuaga huyu demu yake Peter. Shika. Huyu ni Peter ako na girlfriend wake. Na Peter ako na rafiki yake mkubwa. Ndiyo huyu. Hello, Tom. Unaona? Ako na rafiki yake mkubwa ndiyo huyu. Walianza kucheza. Lakini huyu rafiki yake yani huyu Jack ananyanyuaga bibi ya Peter. Na ni mabishti wa kufa na kupona. Oh, nice. Ah, kidogo hivi ya hostess alipita, wewe hii ni tabia mbaya. Mnawezaje cheza mpira hapa basi kwa hii? Ukitaka enda kwa uwanja. Tunyike waja. Tuende kwa kiwanja tukachezea. Ah, kuna haja. Sawa. Haya, wakarudi wakapolea. Wako kwa lile ndege pia. Ni mabishti wa kiti cha kwanza kabisa, ile Concorde. Ndege basi ambayo basi ni la mamilioni ya pesa na linabebaga hapa basi masonko. Sasa naye Smith ndio huyu Dr. Smith anakunywa kamnyweso. Aki imagine bibi yake. Ndiye amebeba virus. Kumbe vile vile hapa basi kuna celeb. Ndiye huyu hapa basi celebrity, yani wale watu ambao wanajulikana sana hapa basi na kadhalika. Huyu ni star. Hey, sasa huyu hapa basi kijana alikuja akamwambia, "Tafadhali Mr. Williams, niandikie namba yako ya simu." Mwanzo is a celebrity. Sasa bibi yake alianza kumuuliza, "Kwa nini watu hawezi wacha tukae na amani?" Just leave us alone.
He told me this was a trip away from golf and everything that goes with it. I know. Mwanzo, huu jamaa basi ni golf star. Yani, ni yeye ni star upande wa golf. Sasa, yeye ni celebrity, watu wanamjua, yeye ndiye champion. Sasa, bibi yake namwambia, si wambia watu waachane hapa basi na wewe. Ha? Tuko honeymoon. Kidogo hivi, ya hostess mwingine alikuja. Yeah. Hello, ninataka kukuona kwa ofisi yangu, kuna mambo ningependa tuongee tafadhali, mambo ya siri. Tafadhali unaweza kuja. Oh, fuana fumimi funa kuja kwa saa hii, fuana kama funa take off mimi fukuje, funa kuja fumrmoja fuana. Wewe, huoni mimi na bwana yangu tuko hapa tunaongea mambo serious? Eh? Yeah. Eh? Unakuja kumuita bwana yangu naona tuko naye hapa. Yeah, make sure. Okay, wewe ukimaliza tu kuja. Like... anakuja si utafuta bwana yako. Sasa mtu atakaa na bwana yake vizuri. Ai fuana, fumimi fukiitiwa na futemu, lazima fuendeko fusikie futemu futataka fujue na funa mna gani? Fumanake, fumutu kama fumimi, lazima fufuate watu wote. Mtu fakitaka kupatia wewe funakubali tu funafati. Hei, waingo fuanai. Funakuambieko fuana, fumimi mwenye funaombeko funjihofa wanyonyi. Fuchiofa wanyonyi funapariki fumimi. Fuchiofa wanyonyi fukibariki fumimi. Fumimi funakuwa superstar fuanayo. Ha? Hai waingo. Na humbole la. Mwanawe fiuri mulai. Hai fuana. Sasa ikawa ndivyo hivyo hapa basi. Nae kila wakati basi Franka na mambia Boros man. I'm innocent. Boros. You can't treat me like this. How many times do I have to tell you that I'm innocent? Bouncing me all over the world, staying trial here and there for something I did not do. Yeah, kwa nini munasema basi mimi ati niko, mimi hakuna makosa nimefanya. Hii ni biashara kama wale watu wengine, kutengeneza virus, watu wametengeneza virus. Lakini aliambua, there's nothing you can do. Take, to convince. What can I do to make you believe me? Lakini Boros anamwambia, only an act of God. Now shut up before I make you eat that flotation device you're sitting. Na ufunge mdomo wako. Aisoro, kumbe wakati lile ndege linaendelea kutambaa stare kama hiyo, kukawa na hali mbaya ya hewa. Makosa Concorde ikajipata kwa hali mbaya ya hewa. Yani kukawa hapa basi mawingu inakimbizana hapa basi bila shaka pale ili iweze kuzalisha mvua. Elewa, mvua inakujaga juu ya mawingu. Wakati ukitazama juu, wakati kuna mvua, kuna mawingu ya black, yani nyeusi, na kuna mawingu nyeupe. Mawingu nyeusi inakuwa ni ya mwanaume, na mawingu nyeupe inakuwa ni ya mwanamke. Mwanamke. Sasa ile mawingu nyeusi inanyanyuaga mawingu nyeupe, ndio kunatoka mvua. Wale amjui nini the art of rain. It is the black matu, kogudho ororo white matu, and buragoka. Hivyo ndivyo kuna endaga yani. Sasa kukawa kuna hiyo hari basi mawingu zinakimbizana. Hari kawa mbaya sana ya hewa. Wakati mawingu ya mwanaume inakimbiza mawingu ya mwanamke. Unaona zinakimbizana stare kama hiyo. Mawingu nyeusi na mawingu nyeupe. Zinakimbizana zigudhani ororo. Sasa ikawa hapa basi yani kukawa na hari mbaya. Ikabidi mpaka hapa basi ya hostess waweze kujifunga mishipi. Mwanzo ndege limeanza kutetemeshwa hapa basi na ile hali mbaya. Kuna upepo mkali, mawingu nayo ndio hiyo basi yanatatiza usafiri wa lile ndege. Ashalala, ulele yaye. Sasa kumbe ambapo basi, wakati ambapo ulikuwa basi inatengika tengika stara kama ijo ile hewa mbaya, sanduku moja likaanguka, likamwangukia yule askari mwenye alikuwa anarinda sanduku lenye limebeba mama mwenye amebeba kuwa na virus. Likamwangukia mguu, likamvunja mguu. Yule soja akavunjwa mguu. Yule soja maskini wa Mungu akavunjwa mguu stare kama hiyo. Weyeyai, soja akavunjwa mguu design kama hiyo. Hali imeharibika kabisa. Hali usafirishaji imezorota. Sasa kumbe hapa basi naye yule manzi, yule mama mwenye alikuwa anasafirisha virus. Nataka ushike mtazamaji, nataka uelewe. Virus ni kutengenezwa, ilitengenezwa. Ikadungwa mama frani, yule mama ili aweze kuisafirisha. Hebu tuinge basi headquarter wanajeshi kuro panda wa Washington DC. Able to determine the where. Sio eti wanajeshi
kuna kikosi kati ya kikosi kikuu cha wanajeshi wanajua venye ambavyo kulienda. Wanajua kuna virus yenye inasafirishwa itakuja kutumiwa kama silaha na wanajeshi wa United States of America. Unaona? Illegal. Itakuja kutumiwa kama silaha. Sasa hawa wanajua. Lakini wakatengeneza story in case kuweza kujulikana. Mwanzo sasa hii hapa basi unajua serikali inasemekanaga iko na serikali. In case kuweza kujulikana basi kitendo kama hichi kilifanyika, tutasema namna gani? Wakadai hapa basi watadai ati madaktari Dr. Smith, Dr. Bennett, Dr. Sebastian at they are wanted. Unaona? Lakini ukweli uliopo ni kufahamisha mapema basi dogo brother mpenzi mtazamaji, hawa wakuu wa wanajeshi wanajua vizuri zaidi kwamba na kuiti kuna virus fulani, na hii virus ilichukuliwa upande wa Vietnam. Remote area in Vietnam which had a 100% mortality rate within seconds which then regenerate. Unaona? Ile virus ilichukuliwa upande wa Vietnam, ilitolewa kwa mosquito. Unaona? Baada ya kutoroka kwa mosquito, ikawa regenerated, ikaongezwa hapa basi sumu, ikatengenezwa kutumia hapa basi bila shaka pale ujuzi wa kisayansi. In a way that ile virus ikiingiana hapa basi kwa mwili wa binadamu. Unaona? Ile virus ikiingia kwa mwili wa binadamu, yule binadamu akufe, ile virus itafanya ufufuke. Unaona? Hivyo ndivyo ile virus ilivyo. Sasa heri usikufe ukuwa na ile virus, kabla hujakufa uko mpoa. Lakini ukikufa ile virus inafanya ufufuke, na unafufuka ukiwa mtu aliye na virus za umbu. Kwa hivyo nakuwa modobu. Modobu, modobu. Sasa huyu mama ndiye amebeba ile virus. Ninataka uelewe mtazamaji, ako uhai. Mwanzo pale alikuwa amewekwa basi parifunguka, alikuwa amewekwa oxygen ya kutosha na kadhalika. Mama alichomoka juu wakati ambapo kulitingika tingika hapa basi sanduku lake lilifunguka. Lakini ndani yake kuna ile virus. As long as ako uhai, ile virus hawezi ikafanya madhara yoyote. Ingawaje kwa mwili wake basi anahisi hayuko poa. Lakini as long as ako uhai, ile virus haiwezi kaleta madhara. Lakini akikufa, ile virus itafanya afufuke, na akifufuka atafufuka akiwa modobu. Modobu ni kumaanisha wewe ni bin Adam, lakini sasa umechanganyika hapa basi agent zako, yani hapa basi wewe ni mtu ambaye uko na ubinadamu na uumbu. Kwa hivyo nakuwa modobu. Sasa ndani ya huyu mama mwenyewe amebeba ile virus. Mama mwenyewe amebeba virus. Na akifika upande wa Los Angeles atafanywa blood transfusion, ile virus itolewe. Unaona? Na arudi hali ya kawaida. Lakini unaona hapa basi kulikuwa kumewekwa ulinzi, mtu yote asije kujaribu kuiba ile virus. Mwanzo ile virus ni muhimu sana kwa serikali. Juu serikali inataka kuitumia kupatia wanajeshi. Wanajeshi wakienda vita, wakiuawa, wanafufuka na wanaendelea na vita. Ndio sababu basi ile virus ilikuwa invented. Virus yenyewe shasha kutoka kwa mosquito. Ile virus ilitoka kwa mosquito. Virus yenye mama amedungwa na shalala. Ujamani bamia. Cheki. Mwanzo yeye alikuwa ameambiwa aweke ulinzi, na hata hakuwa anajua ni nini ambacho anawekea ulinzi. Sasa alikuwa ameambiwa akiona mtu anashoot, kupiga marasasi, warning. Transmission cancelled. Yani ile bidhaa inafanyaga kuwe na mawashiriano kwa ndege, imepigwa marasasi, imeharibiwa. Mawashiriano kwa lile ndege yameharibika. Hawawezi kuongea na watu wakiwa nje. Unaona? Kupiga simu ati wapiga Washington na wapi, imepigwa marasasi, imeharibika. Hawakujua. Sasa mama ndiye huyu. Na yule mlinzi hakuaga ameambiwa ni nini. Alikuwa ameambiwa tu akiona mtu yoyote hapo apige marasasi. Yule mlinzi sasa. Na ameangukiwa na box, amevunjika mguu. Na mlinzi aliambiwa, alikuwa ameambiwa na madaktari, mtu yoyote akikaribia hapa apigwe marasasi. Mwanzo hii virus imechukua miaka nyingi zaidi kui modify kutoka kwa umbu mpaka iwe virus. Na sasa ile virus inasafirishwa kuwa ndani ya binadamu, ndani ya huyu mama ambaye ni bibi yake Smith. Sasa ile virus inasafirishwa kuwa ndani yake. Na as long as mama ako uhai, ile virus haiwezi kafanya madhara popote. Lakini akikufa basi. Sasa yule soja na yeye aliambiwa akiona mtu apige marisasi, alipiga mama marisasi.
one very big mistake. Yani makosa. Mwanzo ini virus ukikufa immediately inakufufua. Inakudeactivate, inakumotivate, inakui unakuwa mwondobu. Kwa hivyo mama alikufa na within no time, yani kwa sekunde chache zaidi akakufa. Sasa kukufa, yani akakufa na within no time, baada sekunde chache akafufuka akiwa modobu makosha. Yani mtu aliye, mtu ambaye ni umbu modobu. Sasa cheki naye hapa basi Jack ananyanyuaga bibi ya Peter. Unaona Jack kwanza alikuja akapita kidogo hivi, akapita stare kama hiyo, ai akaona Peter. Magi, ai, ni mwanawefe, ai, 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 ni fromina funya mafana. Unaonaje huyo mbaruya? Sasa kidogo hivi bibi yake Peter alikuja. Chikio saidongi. Ai, lala. Mara italiri ogine, kwenda. Ninini sina? Ninini sina? He? Ninini sina? Akachomoka. Unaona venye mabesi unaikawa mtu kwa moto. Sasa Peter ameitwa na Jack. Unaona? Sasa manzi wake Peter akajama. Alafu Jack akapita ruti hii na manzo wake Peter akapita ruti hiyo. Unaona venye watu wanakuwa na tabia baya? Jack ni best yake Peter, lakini ananyanyuaga bibi ya Peter. Just imagine. Just imagine. Na ni kwa ndege sasa walikuja kwa choo. What? What's wrong? Actually, I mean, what if somebody sees us? Na tukionekana. What a bathroom, what are you talking about? No, you know what I mean. You're Peter's best friend. You are Peter's best friend. We ni best yake Peter, so okay. Simumalizi, mimi kitu na nyanyua tu, ata ni kui, you know, practice, make it perfect. Sasa mimi ni kuifanya iwe mzuri kwake. Ui. Imagine, na hakunaga kitu kibaya kama kunyanyua demu ya mtu. Nandi unaonaga mimi tulikosana na nani, na huu president wa America huyu. President Barack Obama. Tulikosanaga na yeye jua hivyo. Jua alinyanyuaga demu yangu. Na tulikuwa mabeste sana. Sasa hata mimi ndio ningekuwa vice president wake. Akanyanyua demu wangu nikamwambia, "Eda tu beste umeisha." Tukakosana namna hivyo. Nakumbukaga hivyo kwanza nakasirika sana. Haiso. Sasa tuchomoke raizo basi tukuje kumpata hapa basi bila shaka pale huyu mwana polisi. Jina lake basi ni Brian Thompson. Brian Thompson. Yeye hapa basi bila shaka pale ni mwana polisi wale kwa kila ndege lenye linasafiri hapa duniani. Unaona? Kuna kuaga basi na wana polisi wa ndege ndio hawa shisha. Wanajulikana kama vile hapa basi transporter agents. Wanajulikana kama vile basi transport agents. Sasa yeye anachapa round akicheki kama kuna hali yoyote ya hatari. Lakini rije na kwa hapa basi, sasa hapa basi kule ndani umeona hapa basi kumeanza kuwa na modo wa adobu. Sasa hali ya hewa nayo imeharibika sana. Sana. Sana tena zaidi. Haya, sasa amemaliziwa. Amepigwa kitu. Ni kwa nini nasikia kukinuga mtugo? Sasa jamaa Peter anasikia kunanuka nini? Mahindi ya kuchemshwa. Haya. Haya Jack pia karudi. Hai, wewe unasikia kukinuka mahindi ya kuchemshwa? Kuranuga mtugo. Nikiria ni ndege ya adhuria. Imagine wametoka kugudhana ororo. Wametoka kugudhana ororo. Tayari amekulia mune. Eh, ni kweli kuna eh ndege ino ni ya adhuria. Ati ndege ina nyamba. Ai. Kuranuga metugo we. Unasikia kunanuka metugo. Metugo ni maidi ya kuchemushu. Sasa wanasikia kukinuka iyo. Lakini ni juu hawa wametoka kugudhana ororo na hata wajaoga. Walele ya ye. Haya Frank na ndio. Ai, yonandaiwa kuranuga metugo. Hata ya amesikia kumenuka kitu frani hapa basi. Kumenuka kitu frani. Walele ya ye. Lakini ni watu walikuwa meenda kunyinyuana. Hai suru. Walele ya ye. Sasa ikawa ndivyo hivyo hapa basi, naye Frank ndiye huyu wakiwa hapa basi bila shaka pale na nani? Frank wako hapa basi bila shaka wakiwa na Boros. Frank ni mahabusu. Anapelekwa gerezani. Boros ni mwanapolisi wa kawaida. Boros ndiye huyu. Ni mwanapolisi wa kawaida. Wako kwa lile ndege. Lakini kuna kitu
moja ambapo hapa basi kime happen, kuna hatari moja ime happen na hakuna mtu ambaye anajua. Ai, hapa basi bila shaka pale kuna Sister Maria. Weleleyaye. Na usisahau hapa basi kuna Golf Champion kwa lile ndege hapa basi jitu kama vile hapa basi Mr. Williams. Kwa lile ndege bado. Wow. Lakini hari imeharibika zaidi dugu brother mpenzi mtazamaji, hari imeharibika mbaya mbovu. Hapa basi bila shaka pale kuna Mkorean. Weleleyaye. Kuna Mkorean kuru pande wa ndani. Ayayayayaya juu atakufanya tabia baya, ameangukiwa na bug. Jack amegongwa na bug kutoka juu, mbaya mbovu. Wow, ilu sasa ni hari mbaya ya ndege. Ui, hapa bado basi bila shaka pale kuna Uma pia kwa lile ndege bado. Concorde, marubani wanashindwa watafanya namna gani? Bibia tena hapa basi bila shaka pale Williams pia aliweza kugongwa. Wa, upepo ulipungua pungua. Upepo umepungua pungua. Wa, hari imekuwa mbaya sana tina zaidi. Hari imekuwa mbaya sana manzi tina zaidi. Wa, lakini hata hivyo basi wakati kulitulia tulia, wakati ambapo hapa basi kulitulia tulia na ndege likarudi chini kiasi. Unaona? Ndege likarudi chini kiasi, mwanzo inakaa the higher they go, the more matumadhu ligotengelia matumatumia. Yani vinyo ambavyo wanaenda juu, ndivyo ambavyo basi upepo unakuwa mkali sana tena zaidi. Na kuna kubasi bila shaka pale na hitrafu ya mawingo. Lakini hata hivyo basi bila shaka pale ilibidi akina Megi, wale ma air hostess, waombe ruhusa ili wakacheki kama kunao maabiria ambao wameweza hapa basi kuumia. Ili wachekikana kwamba hapa basi kunao maabiria ambao wameweza kuumia. Looks like we're okay for a few minutes. Give me a go ahead to check. Let me know what's what. Aya, ilibidi basi waenda wakacheki maabiria kama kuna abiria yoyote basi ambaye ameweza kuumia. Cheki maneno. Walikuja kucheki kama kuna abiria yoyote ambaye haba si ameumia, ile wakati ya watu ambao wameumia basi ni kuwemo Jaka. Wakati ya watu ambao wameumia hapa basi ni ikiwemo Jaka. Cheki maneno. Would you make sure everyone's all right? Then have one of the doctors, Bennett or Sebastian, check the cargo situation out with you. Cargo? I'll get my tools. Na hawa marubani walikuwaga basi na orders. Walikuwa wamepewa orders. Kwamba na kuwa eti wakae wakiangalia hapa basi ile cargo. Hiyo ilikuwa ni orders from above. Wakae wakiangalia hapa basi ile cargo. Aya, hawa na wakaanza kuchapa round wakicheka kama kuna mtu ameumia. Kwanza hapa basi bila shaka pale sasa manzi, huyu manzi juu ananyanyuwagwa na Jack, alikuja kuhurumia Jack. Kai. Leo umefanya vizuri, nijua venye ulinigonga coffee juzi. Yaani unafurahia. Eh, ulinigonga coffee juzi, wabe Mungu amenilipishia. Alinigonga coffee juzi, sasa na yeye amegogwa na Mungu. Wabe. Na nyinyi muondoke hapa. Ni nini? Kwa nini humhurumia? Ati nimhurumia, si ni bwana yangu, nini nakuuma? Aya, usiringe, kwa nini nini yako nayo? Mimi sijaisikia. Unaliga na nini? Eh, wacheni. Come on, kila mtu aende akakae kwake. Ha, ananiambia anajua bwana yangu, anamjua namna gani? Si ndio anamjua. Ala, ndio mademo wanaga siri. Mademo wanaga siri. Mimi hata kuna mwingine nilinyanyuaga. Dem, nikamwambia usiaiambia mtu. Mimi wakati naenda kutembea hati ni corruption nasikia. Hee, unaona huyo? Mimi aliniguza ororo. Imagine, watu madame tafadhali mkuwage na sidi. Mabe ya kuguzi ororo siyo kuenda kunini, kuwabia watu wote. Imagine madame wanaga tabia mzuri. Hata kuna mwingine nini, te mwingine muitaliano nilimuguza ororo. Alafu anaenda kusema bere ya watu. Hati, we. Na kwa mtu anasikia vibaya sana ukienda kuhubiri. Sasa ikasemekana basi madaktari wakacheki ile cargo. Ile madaktari wanajua kuna kitu fulani ambacho hapa basi wamebeba ambacho ni hatari. Unaona? Haya, Frank na wako hapa basi wako na Boros. Frank wako na Boros bado wako ara zenye waizi. Sasa Frank leo ni mahabusu, kwa hivyo anaomba wakati moja basi hizi pengu ziweze kutoroka kwa mikono yake. Mwanzo anajua anaenda kufungwa live and director. Varai. Si
badala kushinda umeninini si uende uguthe ororo wako kademu. Namna gani bana? I'm sorry if this is a problem. No problem. Take care. Sasa naye hapa basi. Assistant pilot alichukua Dr. Smith na Dr. Sebastian. Waende wakacheki kama hapa basi ile yule manzi mwenye amebeba virus kama bado yuko sawa. Elewa kulingana na venye hapa basi hali ya hewa ilikuwa imezorota. Kulingana na venye hapa basi hali ya hewa imezorota. Hapa basi rashaka pale wanaona kama kunaweza kuwa na kitu mbaya kimehappen. Kwa hivyo ikabidi waingie kulo pande wa nani? Naelewa mizigo inabebwa kulo pande wa chini kabisa. Kwa hivyo ikabidi wateremke kulo pande wa chini. Haya, kidogo. Huyu kwenda kusimama aligongwa kichwa. Na alikuwa anataka kumpeleka basi bila shaka pale Frank msalani. Boros aligongwa kichwa. Mwanzo walipata hapa basi wakati anaenda kuamuka kukawa basi na upepo mkali. Pap. Boros akagongwa kichwa. Sasa Frank kwenda kumuita. Boros? Akaona basi. Boros amezirai. Kuona hapa basi Boros amezirai. Hapa basi fasta arekuingilia. Cheki. Kuona Boros amezirai. Hapa basi arekuingilia fasta hapa basi kwa mfuko wake akachomoa funguo na akajifungua. Cheki maneno. Fasta hapa basi bila shaka pale na akajifungua. Walelea ye. Wa shalala. Akajifungua na akahepa. Hawa na wao wamekuja kwa ile kago. Na unajua modobu kule chini kuna modobu wawili. Elewa ukikufa uigwe na hii virus ufufuke unakuwa modobu. Wina akakuja akapata basi bila shaka pale ameumia tayari yule hapa basi bila shaka pale nani? Boros. Gentlemen. Dr. Sebastian. Dr. Smith. Assistant pilot, manzie mchunge sana tena zaidi. Mchunge sana, sana tena zaidi. Haya. Boros. Truman. Arigongo wa kichwa mpaka masikio ikaanza kuvunja damu. Boros. Boros. Gideli imeiva. Bado tuko kwa ndege. Kuchaki pingu. That retro rat. That little shit. That retro shit amehepa. Sasa huyu manzi na mademu wa ndege nao sijui anakuanga namna gani. Ashaanza kupendezwa hapa basi na Boroza. Wa. Aya. Sasa ebu cheki. Kuna mfungwa amepotea tayari. Kuna mfungwa na ambaye tayari hapa basi ameweza kutoroka. Cheki maneno. Kuna mfungwa na ambaye ameweza kutoroka. Kuna prisoner na ambaye hapa basi tayari ameweza kutoroka, yani amehepa. Frank. Kwa hivyo Boros aanze kumtafuta. Lakini sasa hiyo ni nusu. Hapa kuna modobu wawili. Yani mtu ali na virus za umbu, mtu aliye na virus za dangerous umbu anaitwa modobu. Kuna modobu wawili yani mtu umbu, mtu aliye na virus za umbu modobu. All right, wako wawili na Dr. Sebastian na Dr. Smith na assistant pilot wameenda kucheki ile cargo. Chikumanino. Wameenda kuicheki ile cargo tazama. Aha, wakakuingiria assistant pilot mwenyewe ndio huyo. Ndiye anawaelekeza pale ile cargo ilikuwa. Mwanzo hii amri ilikuwa imetoka kwa wakuu wa jeshi kwa maana ile cargo ikae ikiangaliwa. Wakapata rupigo marasasi basi bidhaa ya mawashiriano. Hawawezi kuwashiriana nje ya lile ndege. Hawawezi kuwashiriana nje ya lile ndege. Lakini ndani kwa ndani wanaweza washiriana lakini nje hawawezi. Hawawezi piga mawashiriano kule upande wa outside. Haya, Dr. Smith ndiye huyu na najua bibi ndiye alikuwa amebeba ile virus. Kucheki sanduku limefunguka. Right to happen. To happen. Juu anajua hapa basi magnitude, anajua hapa basi nguvu ya ile virus. Kidogo hivi modobu. Alikuwaga bibie.
Dr. Smith. Na ukiumwa pia wewe unakuwa modobu. Ukiumwa unakuwa modobu. Sebastian, hata wewe kwanza. Assistant pirate akarushwa kando. Akagoli. Assistant pirate alihepa take. Akamonyoka kwenda kushikwa kamonyoka. Sebastian Smith wakaumwa wakakuwa modobu. Makosa. Sasa cheki unaye akasikia anataka kengine kamoja. Akachungulia bibi ya Peter. We, bibi ya wenyewe. Tuende kengine karogamings. Haya. Nako na bibi yake hapa na amuambi hivyo. Anataka bibi ya wenyewe. Akachomoka. Hai. Haya, huyu na yeye vile vile. Akachomoka. Watu wanaenda enda wapi? Enyewe mpaka yule mwana polisi Brian Thompson alikuja kuchindwa. Hawa watu wanaenda enda namna gani? Huyu kuamuka, eh? Aisoro. Akaanza kumtafuta sasa hapa basi bila shaka pale yule Jack. Akaanza kumtafuta Jack. Cheki maneno. Akaanza kumtafuta Jack. Washalala. Tafuta Jack Mosmos. Anatafuta Jack. Washalala. Nitafuta Jack design kama hiyo. Check. Pew. Chunga. Chunga sana tena zaidi. Wacha hiyo mchezo. Mwambie nilikuwa na nilikuwa na kustua. Sasa ni watafuta pale wa kudhani ororo. Check. Don't use that kind of language around me either. Haya niko yidhia. Kaya yake nimekumiss. Na mchunge sana tena zaidi mwanzo kuna mtu anawaona design kama hiyo. Bibi ya wenyewe na bwana ya wenyewe ni nini? Ni mahoya. Amen. Ati amen. Mutafute fara mdanganye. Ni maombi, okay. Pana sifuwe sana. Sifuwe sana bwana. Tutapatana guataniro igine. Aisoro. Kumbe sasa mwenye tunaona kichungulia chungulia ni Frank. Frank alikuja kajificha raizi. Ai. Magi na yeye ndiyo huyu. Ai. Magi ana sense. Ilo kuna hili naitagwa dhamili. Ana sense. Na Frank naye ndiye huyu amejificha raizi. Frank alikuja kajificha raizi nyewe hizi. Check maneno. Mwenye tu anajua, what the fuck did you bring on board? You son of a bitch! What did you bring on board? Nini hichi ya basi uruweza kureta hapa? Ilibidi, sasa elu wa pilot haa kuguzwa. Pilot haa kuguzwa. Ilibidi aenda kambia basi bila shaka para captain. Akamwambia basi captain venya mavyo mambo ya review. Wow. Dr. Bennett. Ukweli umejulikana. Na Dr. Bennett anajua ni nini walikuwa wamebeba. Tafadhali. Tumeisha. Sasa naye Dr. Bennett anajua ni nini ambacho walikuwa wamebeba na anajua haba nguvu ya ile virus. Anajua nguvu ya ile virus. Sasa ajabu ni kwa huku ndani kuna watu bu na hali ya hewa nao ndio hiyo venye imeharibika. Hali ya hewa ndio hiyo basi imeharibika stare kama hiyo. Sasa nikuja kumwambia mazia watu walileta watu wanakula binadamu. Kama vile wacha medhari, hiyo ni medhari. Ati binadamu ndio alifunza watu mtu kukula binadamu. Sio medhari. Wacha tika medhari. Wacha medhari na vitendawili. Sio medhari na sio kitendawili. Ni kitu ambacho nimeshuhudia na haya macho yangu yote mawili. Chenye tulikuwa tumeambiwa kimebebwa ilikuwa ni mwanamke. Amegeuka akawa mula watu. Mimi nimeshuhudia watu wawili wakikuliwa live. Kwa hivyo, maisha yetu iko hatarini sasa. Jua venye utafanya, utaremsha hii ndege. Mwanzo tumebeba hapa basi, wala watu. Tumebeba wala watu. Na sio kuambiwa mimi ni hii damu naona sio damu yangu, ni ya mtu mwingine akisosiwa. Ogonua nunuha, oje, niko nunuha, wanunuha. He? Kama unavunja damu kwa mapuni, niambia unavunja damu, wacha kuniambia, mtu anaezaje kula mtu? Hii ni medhari. Captain Lee, hii sio medhari. Ni ukweli. Sasa ikasemekana mwana polisi aitwe. Huyu ndiye mwana polisi huyo. Huyu shisha.
Huyo ndiye mwana polisi. Kwa hivyo mwana polisi aliweza kuitwa mara moja hapa basi ili kisha aweze kuelezea hapa basi bila shaka pale, yani aweze kuelezewa story yote kuhusu vinyambavyo basi hapa kuna Modobu. All right. Washalala. Kwa hivyo aliweza kuitwa na usije kasahau hapa basi vinyambavyo inaendelea kutambaa, hali ya hewa nao basi ndivyo ambavyo inaendelea kuharibika. You say whatever killed them was inhuman. Unataka kusema kuna watu wanakula watu. Mimi sio wazimu, na hii damu yenye niko nayo ni ya mwenzangu ambaye tulikuwa naye huko ndani, amekuliwa. Unagurukaga, unatokagwa na wazimu, unakuwaga na malaria ya kichwa ama malaria ya tumbo ama malaria ya masikio, pengine hata kama basi ni malaria ya macho. Akawaambia sio kitu ya kufikiria, na kama wengine wamekuliwa, bona wewe hujakuliwa. Okay, wacha basi niende nikakuliwe ndio muamini. Uje anauliza kwa nini sijakuliwa? Wacha niende nikakuliwa. Ha? Wacha niende nikakuliwe ili muamini. Okay, hakuna haja ukuliweka hapa. Mimi ni mwana polisi, nitakabidhiana na chochote chenye kinakula watu wala. Favara yo grone fagi jera. Captain haamini. Captain anaambiwa kama kabisa umetoka na wazimu niambie. Sasa naye huyu air hostess amemnoki Boros. Jua tinasikia naita Boros. Haya, okay, wewe unasikia kukulala. Tunakuwa na kitanda ya nini? Ya staffs. Kuna pahali kuna kuwa na kitanda yani ya watu kama mimi. Pana mimi nasikia kutafuta mahabusu wangu mwenye ametoroka. Hausikii kulala hata kama hauko peke yako? Ni wakati wa kufanya kazi. Sasa wacha ndege igonge bumps. Ndege kugonga bumps, mazari mkimbilia jamaa akamshika vizuri. Cheki. Wanawake sometimes wanakuwa na majaribu. Cheki. Inda guy. Nasikia vizuri. Kwani wewe na wewe ni unasikiaga vizuri kila wakati? Bye. Jamaa wetu hana haja. Eh? Kumbe hapa basi ile wadile ndege halina bidhaa mawasiliano. Sasa upande wa Canada. Nobody's been able to reach it for over an hour. Los Angeles Dispatch, this is Yellowknife Center. I believe I have your Concorde 239 on my screen. Upande wa Canada ile ndege liliweza kuonekana na wikiti maporidi ndege liweza kuonekana, wakapiga simu Los Angeles, wakafahamisha ndege lenyu tunaliona, lakini tukijaribu kupiga mawasiliano basi wale watu hawajibu. Tunajaribu kuwasiliana na watu ambao wako hapa basi kwa lile ndege, lakini hawajibu hapa basi asimu zetu. Yes, I understand. Unaona hawajibu simu. Hata hivyo hapa basi brusha kapale watu wa Canada wakatuma signal, wakadai hilo ndege lisianguke upande wa Canada. Unaona? Canadian government ilisema hiyo Concorde isianguke Canada kwa vyovyote vile. Watumiwa message na wafahamisho wasijaribu kuland upande wa Canada. Kwa vyovyote vile wafahamishwe wasiland upande wa Canada. Ilikuwa kwa rubani kuna sign unaoneshagwa basi no landing. Yaani ukienda kuteremka ulanda, signal zinawekwa no landing, hakuna kulanda. Sasa naye Brandon Thompson hapa basi alikuja kumuuliza hapa basi Bennett. Alikuja kumuuliza Bennett, ni nini hichi ambacho mumebeba? Just don't like flying. Isn't it true you two colleagues accompanied the co-pilot down to the cargo hold because there was some problem? No. Yeah. Inasemekana kule upande wa chini wenzako wawili walifikiria kunaweza kuwa na taabu. Kwani mnaweza kuwa mmebeba nini? Mwambie kagwele babaraji. Chenye kimebebwa huko sio kazi yako. Sisi ni madaktari. Wewe fanya kazi wana polisi na mimi ni daktari nifanya kazi ya udaktari. Okay. Tutaona. Bennett alikataa kusema nini ambacho alikuwa amebeba. Sasa hapa basi kuna wana polisi wawili, kuna mwana polisi basi ambaye haba basi ni wa kawaida kwa ndege, na kuna mwana polisi ambaye amebeba basi mahabusu, ndiye huyu sasa. Mwana polisi ambaye amebeba habusu lake. Ala. Mr. Boros. Sasa naye cheki pale anatafuta Frank, anatafuta mpaka kwa sufuria. Come on Frank. You Boros. Hey Boros. Najua wewe ni mwana polisi, hata mimi ni mwana polisi. Sasa wewe unatafuta basi mahabusu. Uko na bunduki. Na mimi natafuta Modobu. Nasikia hapa ndani kuna Modobu. Ti Modobu. Eh? Yaani unataka kusema hapa kuna Modobu. Sasa hii Modobu atatoa kitu kidogo ama nikupiga ambu? Okay, wacha tuingie huko ndani tuone hii Modobu anaweza toa kitu kidogo. Tupate ya kukura. Inda.
Boros ni mwanapolisi wa kawaida. Brian Thompson ni mwanapolisi basi usafirishaji wa ndege. Wote wako kuro pande wa ndani. Frank toka. Participate. Wae Modobu. Sasa huyu anatafuta Frank. Naye mwenzake anatafuta Modobu. Haya, chungeni sana mwanzo wa Modobu. Sio watu wa kutafutwa. Akaona damu. Huyo akasema pengine ni Frank. Ameumia mkono akitoa pingu. Nini? Chungeni. Waridhani ya Tirubani hana kichwa nzuri. Waridhani ya Tirubani ni mgonjwa. Chungeni sana. Manze chungeni sana. Tena zaidi. I don't know. It's an awful lot of blood for a skinny little shit like Frank. Haya. Wewe pita hiyo na mimi nipita hii. Wewe utafute Frank na mimi nitafute Modobu. Haya. Chunga sana wewe Brian Thompson. Chunga sana. Manze tena zaidi. Jina la sinema Brian Thompson na huyu mwana polisi. Rashalala walala yaye. Sasa bado kuja kupita kuro pande wa chini. Mdogo mdogo. Nilwa sasa kuna Modobu wanne. Modobu ni wanne. Haya. Hey buddy. Frank Frank. Why don't you come on out and talk to me, man? Mbona usikuje tuongee tu hapa basi nikukamate vizuri badala ya kushinda tuking'ang'ana. Kuja tu nikukamate badala tushinde tukibishana. Ukikataa basi mimi nina come. Ukikataa kukaa mimi nitakaa. Okay, how come we? Okay, I'm coming up there. Kill that little shit. All right. Coming up. I'm coming up. Na uchunge sana. Usipatane na Modobu. Yes. Sasa wakapata habari serikali ya Canada imekataza lile ndege Zealand. Na lile ndege haliwashiriani. Na limebeba dangerous virus. Kwa hivyo hawa watu wakasema tufanyeni hivi. Tuombe president ruhusa. Tushuti hii ndege. Mwanzo ile virus imebebwa hapo ikikuja in bad hands. Ulimwengu umeisha. Kwa hivyo heri tushuti hii ndege tuiripue watu wote wakufie huko ndani. Mwanzo haina hata majibu. Haya. Na uchunge sana wewe Boros. Uchunge sana wewe Boros usipatane na Modobu. Uchunge sana usipatane na Modobu wewe. Wewe. Kuna Modobu wanne. Chunga sana. Uchunge sana tena zaidi. Mwanzo nakwambia hapa kuna Modobu wanne. Chunga sana na wewe hapa basi Brian Thompson. Kidogo hivi. Brian Thompson. Modobu. Kuna risasi. Wa kai. Ajai. Kwa hivyo rubani siati ni mchezo wako nayo. Ni wakati amekuja kugundua sasa kuna Modobu si mchezo. Hayae. Ba sasa dugu brada mpenzi mtazo wa maji. Kama unasikia hujakaa poa chukua ma position. Kama unaogopa Modobu toka uende ukakule. Mwanzo nakwambia sasa Modobu ni wakati wana queue. Mwanzo immediately ukua Modobu unapatwa na njaa ya kukula nyama ya binadamu na queue ya kukunywa damu ya binadamu. Modobu mwingine ndio huyo. Anataka kumuuma. Anataka kumuuma Modobu. Pigwa risasi kakuja kaingia kwa kibwenye ya manze ikatokea kwa nyonyo. Makosa. Maskini risasi ilikuja kaingia kwa kibwenya ya Dave ikatokea kwa nyonyo yake. Wameua air hostess maskini. Modobu moja ndio pigo marosaso sebastian Modobu. Sasa naye hapa basi yule manza risikia kutapika. Yule alikuwa ananuka mtugo. Risikia kutapika. Demi yake hapa basi pita. Welelea. Wakashinda what the hell is going on? Nini ambacho kinaendelea? Sasa manza rahisi kutapika juu ameona venye risasi imepitia kwa kibwenye ikakuja ikatokea kwa nyonyo. Yani inapita tu pale kuna mzuri mzuri. Pia risasi itaka kusikia utamu. Wa! Sasa ikabidi captain apigwe mawasiliano. Akafahamishwa kuna risasi imetoka na huko upande wa chini. Huenda basi ni yule mwizi anakimbizwa. Kidogo na yule air hostess. Modobu. Makosha. Ngangana. Lakini aliuma.
kuumwa na ukiumwa pia wewe unakuwa modo modobu makosha uleleya ye manza amesosiwa na unasosiwa immediately unakuwa modobu ukisosiwa unakuwa modobu immediately. Ukikuliwa unakuwa modobu. Sasa huyu naye ameanza kutapika. Manzo wake pita. Oi, manzo wake pita na anagudhagwa roro na Jack ni best ya pita, jina lake Susana. Rubani akachomoka. Ya hostess, ukiumwa unakufa, baada ya dakika chache unafufuka kuwa modobu. Sasa rubani akaona hapana, ishimo lazima nifunge. Kama risasi mwanzo anasikia masauti kuro pano ndani na yeye ni kitu ambacho aliweza kushuhudia. Yeye ni kitu ambacho aliweza kushuhudia, si mchezo. Oye. Huyo manza amededi. Si nini mkakae huko mnachungulia kitu gani? Hataki watu wachungulie wasianze kuogopa. Hiyo ndio makosa yenye wanafanya. Hawataki watu waogope. Sasa watu wanaendelea kudedi. Hawataki watu waogope ndio, lakini watu wanaendelea kudedi na ni watu wanaendelea kudedi. Innocent people keep on dying, dying and dying. Walala ya ye. Sasa kumbe naye hapa basi Susana pahali alipolea upande wa Ravash. Kuna modobu. Alivurutwa. Alikamatwa, akavurutwa. Hawa sasa wakashuhudia, wakaona live. Akaumwa. Susana aliumwa. Chikimo nini? Sasa Jack alikuja mbio mbio. Jack alikuja mbio mbio. Magi naye ndio huyo. Jack alikuja mbio mbio. Manzi aliumwa, alisusiwa live live hapa basi, alisusiwa stari kama hiyo. Ndio huyo. Vunja mlango wakaingia nayo. Pita hapa basi wakiwa na Jack. Mtumia wito. Woi, baba yako. Ai. Salala. Mtumio kare wado igana. Kaeni huko. Sasa naye pita, pita alivuruta kama na kaumwa. Woi, pita kaumwa. Pita aliumwa maskini. Pia hapa basi Jack kaumwa vidore. Jack pia ameumwa vidore. Na ukiumwa, hakika lazima utakuwa modobu. Adobu wamekuwa wengi. Modobu wamekuwa wengi. Modobu wamekuwa wengi. Jaribu kungana mpaka Megi akaumwa mkono. Megi pia aliweza kuumwa maskini mkono. Ndege nalo ndilo hino hapa basi nimekatazwa kurando upande wa Canada. Kimeumana shesha. Kimeumana. Oyeyaye. Jack, Peter, Megi wameumwa. Nilio ukiumwa unakaa dakika chache kulingana na venye ambavyo umeumwa. Unaiaga dunia na kisha hatimaye unageuka na kuwa modobu. Ah, makosha. Oh yeah. Watu wengi sana sasa wamekuja kuumwa ile mpaka Magi mwenyewe ameweza kuumwa. Hali ya hewa nao ndio hiyo imezorota kuzorota hakika. Huku watu wanaumwa sijui ni nini. Pita tayari yako yaga dunia. Kisha yaga dunia sasa ni ungoje dakika chache anaamuka akiwa modobu. Kuumwa ameumwa. Sasa ni ungoje baada dakika chache basi anaamuka akiwa modobu. Baada ya dakika chache manzi ataamuka akiwa modobu. Makosha. Walala ya ye. Wash ataamuka akiwa modobu. Aminu siamini. Sasa akaambua ambia watu waketi, mwanzo siwezi acha kuendesha ndege hapa basi nikuja ati kujua nini kinaendelea. Ambia watu waketi, huenda ni yule mwizi aliyepotea ndiye anapiga watu risasi. Roa rubani hawezi amini ati kuna modobu. Haya, pita akafunikwa. Na ileo ni dakika chache tu sasa arudi anze kusosi watu. Ni dakika chache sana arudi manze anze kukula watu. Washalala. Waleleye. Sasa manze arudi na akajifunga. Kisha Magi akakuja. Niliwa sasa ndani ya Magi kuna virus. Ni vinyari umwa kwa kidole. Sasa damu itaenda hivi, enda, enda. Ilo ukiumwa kwa shingo, damu inaenda straight kwa roho. Lakini ukiumwa kwa kidole, habasi damu inazunguka. Kwa hivyo
inachukua muda kiasi kitambo uwe modobu, yani mtu umbu. Akaanza kusikia kiu, mimi nasikia kiu ya kukunywa kitu moto na sio chai ama uji ama supu, ile kitu iwe nyekundu na sio raibena. Walala yaye, Maggie ameanza kupatwa na kiu kidogo. Umwa assistant pilot, maskini wa Mungu akaumwa vile vile, ameumwa. Wa modobu wakawa wengi, wakaanza kusosi watu ngai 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 ngai. Wamekuwa wengi sasa, cheki mnino, wamekuwa wengi. Wase huyu anajua ni nini kinaendelea. Dr. Bennett, Dr. Bennett anajua vizuri zaidi nini kinaendelea. Hoi magina ndio huyu, bado appetite inaenda juu, akaiaga dunia. Magi ari nelewa, unakufa baada ya dakika chache unafufuka. Ukifufuka wewe ni modogi, yani wewe ni modobu. Unaona, unakuwa modobu. Sasa watu wengine walio hapa wanashindwa, what the hell is going on? Elwa kuna watu basi sehemu zingine tofauti. Fungua, anamwambia rubani afungue, lakini wapi, rubani hataki kufungua. Rushwa juu, gongeshwa chini, ndege naro ndilo hili basi linagonga mawingu, bumps ziko kule kwa mawingu. Huyo kapoteza basi nini, glasses zake, yani miwani kidogo. Modobu akachomoka upande wa chini, akamvuruta rokavamano wake beti, akamsosi. Modobu ni wengi, cheki venye anasosiwa. Modobu ameanza kuchomoka upande wa chini, kimeumana sasa, kumeharibika kabisa. Dogo brother, mpenzi mtazamaji, mamani maombi sasa, anaona tu watu wakisusiwa. Raia mpaka sasa hapa basi bila shaka pale wameanza kuchomoka. Mr. Williams ameweza kuchomoka mwenyewe, ndio huyo. We, what's going on? Ni nini kinaendelea nani? Ni nini kinaendelea? Modobu pigwa moja. Santa sana. Woye sister, ni kuomba tu, cheki modobu venye anachomoka kuro pande wa chini. Wow. Wakiwa na kiu ya damu na njaa ya nyama ya binadamu. Cerebrate mwenyewe ndio huyo sasa, ni champion upande wa golf, ako na siraha. Wow. Mr. Williams na ako hapa basi bila shaka pale na mti wa golf wa dhahabu. Ako na mti wa golf wa dhahabu, cheki maneno. Ako na mti wa golf wa dhahabu, cheki maneno. Akona basi kuna jamaa amekufa na bunduki, akaichukua. Santa sana. Bash. It was also is a matter of life and death hapa. Kidogo chini huyo akafufuka. Yeye walala yaye. Amuka fasta fasta. Modobu wamekuwa wengi sana, arazi nyowe hizi nani? Modobu kula risasi. Kimeumana sasa ndani ya lile ndege. Come on now, come on. Come on. Tuchomoke hapa sasa, ni kubaya. Toka. Kabata, chukua. Wako wengi modobu, wako wengi mbaya mbovu. Modobu wako wengi. Modobu wako wengi zaidi. Okapawe. Oye. Huu nani anaenda kusaidia pia anavurutwa. Modobu. Modobu ni wengi. Welele ya ye. Washanana. Modobu. Sasa hawa walitafuta pahali. Alafu cheki sasa. Bennett. Bennett anambia mtu. We igia kwanza uchugulia kama kuna modobu. Mtu moja igia kwanza achugulie. Wacha mama kwanza igie achugulie. Utuambie kama kuna modobu. Mama katangulia. Kuko aje? Ni kuzuri, okay, wacha nifuate. Sitaki kuwa wa mwisho, nataka kuwa hapo katikati. Ili moja akikuliwa nyuma na mwingine akuliwa mbele, mimi napita katikati yao. Haya. Oh yeah.
huyu naye mkorea amesosiwa tayari na Magi. Magi ashageuka na akawa mudobu. Ya hostess pigwa moja. Ya hostess arasaidiwa. Ya hostess arasaidiwa basi bila shaka pale na Frank. Chukua ingine mudobu. Pata ingine mudobu. Pata ingine we kwa chini. Wah. Frank nayo. Wah, sharala ni mahabusu. Akaambia maze sasa hapa ni mimi uone kama mimi ndiye Mungu wangu kwa Mungu wako kuanzia saa hii. Kwa sababu mudobu malaria tu. Ni ukae na mimi. Mkorea na amesha sosiwa na amejifunga mshipi. Mkorean amejifunga mshipi. Huu jamaa kitambaa tambaa akava mwana wake beti akavurutwa na mudobu. Kuvurutwa huku juu, ukuvurutwa huku ndani, mudobu ni wengi. Kufika kule ndani ni kusosiwa. Pentagon, Washington DC. Transfer virus. This virus is without a known vaccine or cure. But this type virus transfers only through bodily fluid, and then most effectively blood from an infected victim enters a cut or saliva. The MedCon scientists believe they could make this work, despite the side effects. Hiyo ndege ikikosa hivi iland, so many people are going to die. Kwa hivyo, kutumwa P-52, iripue hiyo ndege mara moja. Is the only way out. Mwanzo hatuwezi tukataka hiyo ndege ilanda ikuwa hiyo virus imetambaa. Na sababu kubwa tu yenye inaweza fanya basi watu wenye kuwa ile ndege wapige mwashiliano, huenda basi virus imetapakaa. Kwa hivyo tufanye nini? Tulipue hiyo ndege. Ndio tu kitu ambacho tunaweza tukafanya. Tutume P52 iangalie situation, iripue ikiwa juu ili hata hii story isiwahi julikana na watu wa maroninga. Ndege ripuriwe. Hivyo tu ndivyo ambavyo tunaweza tukafanya. The virus has spread throughout the passenger section. The only chance we have to contain this is to vaporize every living thing aboard that aircraft before the virus... Na iripuriwe na kombora ambaro haritabakisha chochote. Kombora ambaro linaripua hiyo ndege inakuwa njivu. Mpaka njivu yenyewe inaripuka. Hivyo tu, ndivyo na ambavyo tunaweza tukafanya. Okay, basi wakuu wanajeshi walipiga mawasiliano mara moja. Jet fighter ikaitishwa, aina ya P-52 ikuja basi uweze kufanya uripuzi. Niweze kuripua. Oh, sister, chunga sana. Mwanzo mudobu ndio huyo. Mudobu ndio huyo. Sasa sister alikuja kusaidia mtu. Maskini sister akaona mudobu. Na yeye pia akavurutwa. Cheki. Sister pia alivurutwa. Miguu ikaanza kukuliwa. Cheki. Miguu ya sister ilianza kukuliwa. Staili. Leta miguu kipande hii. Na mudobu sasa ni wengi. Mudobu ni wengi kuliko watu wengine basi wa kawaida. Mudobu wako wengi. Wako wengi mbaya mbovu mudobu. Mudobu ni wengi. Hawa walikuja basi bila shaka pale. Yule hapa basi ya hostess walikuja kumvuruta kuwa na Frank. Lakini tayari miguu imeshakuliwa ndio hiyo. Miguu imekuliwa tayari manzi. Miguu yake sister. Wow. Upande mwingine basi nao ndio hawa kina Dr. Bennett. Celebrity Williams wakuwa na bibie basi wa kuara zenyewe hizi. Tambaa mosmos. Bennett ndio huyu, hawa ndio walikuwa basi maagent wa serikali wakisafirisha ile virus. Sasa virus imegeuka na ikawa dangerous thing. Washalala. Bennett. Wewe unaacha kuangalia sedongi ya bibi yangu namna hiyo. Unasikia fwana? Nasema kibu. Unasema nini na bibi yako ananyamba? Haifu anafuache kwa fuseme kwa tifu bibi yangu finanyambe eko. Fuache kwa funjeso fwana. Fupipi yangu fenye fumiokoka. Fumepatiso na tamu ya Yesu Kristo fwana. Na pipi yangu funapidi. Funabudu fuchiofa wanyonyi. Sasa kidogo hivi. Upande mwingine watu wengi. Uwa meumwa. Watu hawa ni mudobu. Mbaka mkorea bado ni mudobu. Kagulia we, ayayay, waitokatia we, ayayane hotida muno, ayayayayay. Mkorea pia ni mudobu na amejifunga mshipi. Cheki adobu. Mudobu. Oka bale, manzika moyo kipita. Mkorea, akamuma. Walalala, mkorea nanasikia vibaya mwanzo. Ya amefungwa basi kwa kiti, amefungwa kwa kiti. Mudobu wamekuwa wengi.
majority ya watu ambao walikuwa kwa lile ndege basi wameshageuka na wakawa mudubu. Cheki wengine wanapita kuro pande wa chini, sasa wanafuata kina Dr. Bennett. Wanafuata kina Dr. Bennett shasha. Cheki manini. Kina Dr. Bennett wanafuatwa. Cheki manini. Mudubu wamekuwa wengi zaidi. Mudubu. Washalala. Na mchunge sana tena zaidi. Mtapa manzi tena zaidi. It's starting to get really tight. Hapa tutatoboa kweli. Akaamuka. Pita pia sasa na yeye wakati anaamuka. Wacha amefunikwa, amefufuka shasha. Kwanza ako na kiu. Mbaya mbovu. Ah, nyama. Ah, zakamea. Ah, nyaragua. Ako na kiu mbaya mbovu. Ameamuka akiwa na kiu mbaya mbovu. Sasa na rubani aliitwa basi na assistant wake, naibu wake alimuita. Na usijue kesao pia aliweza kuumwa. Aliweza kuumwa. Eh, hakuna mtu mwingine, hakuna mtu mwingine. Kwa hivyo pia yeye ako na virus za mudubu. Ah ah, rubani na yeye basi aliumwa kidogo. Maskini wa Mungu. Wa makosa. Rubani umeumwa kidogo eh, mimi niko na njaa mingi. Mimi ndiye ambaye niko na njaa, tena njaa mingi. Rubani pia akaumwa, akawa mudubu. Sasa hakuna hata mtu wa kuendesha lile ndege. Wa kati ya watu manusura basi ni kiwemo Frank. Frank ni manusura wakiwa na moja kati ya wale maia hostess. Wakuwa na moja kati ya wale maia hostess shasha. Hey, chungeni. Ndege sasa harina rubani. Ni kunyota. Soguo sawa. Kunyota. Kufa nani? Ayayayayayaya. Ngarawi guru. Ako na kiu na njaa. Chungeni sana Dr. Boroza. Kidogo Frank na manzi. Hey, babarai. Wewe unaanza kuwinda mahabusu na unaona venye kuna kujwa. Wacha mambo ya kutuwinda. Kwanza deal na mudubu. Wewe. Mudubu wako wengi, ndio huyo mudubu mwingine. Kula marasansi. Mudubu ni wengi. Na uchunge. Chunga sana. Hapa kumejaa mudubu. Sasa licha na kwa Boros anataka kumweka ndani hapa si Frank. Hapa ni wasaidiane sasa. Mudubu kula marasansi. Mudubu, mtu aliye na uumbu ndani yake. Wacha mchezo. Kwanza wafunge raizi sasa. Wewe. Sasa ikawa basi mudubu wamekuwa wengi. Na hata marasasi zinaendelea kupungua. Marasasi zinaendelea kupungua. Mudubu nao basi ndio wamekuwa wengi. Watu bado wanaendelea kusosiwa. Aka, tuweka mudubu. Walalalalalala. Nyuma yake mudubu. Ah ah. Nya nya ngom ngom ngo. We. Mudubu wameharibika. Mudubu wameharibika. Utafanya namna gani sasa? Ilibidi wafunge hapa, wajiwekee kinga design kama hiyo, kuzuia mudubu yoyote asije akaingia raizi. Kisha waweke urinzi. Mwanzo karibu kila mtu ashageuka na kuwa mudubu. Ajabu ni kuwa wanakufa na kufufuka, na kufufuka na kukufa, na kukufa na kufufuka. Wakikufa wanafufuka tena. Mudubu. Chungeni sana Williams. Mchunge, manzina ka Abraham jachunga, mchunge zaidi. Mwanzo hapa basi mudubu wako nyuma kwa nyuma, bampa tu bampa na nyinyi. Ai. Williams na bibie wanafuatwa. Ndege naro sasa harina hapa basi rubani. Ndege halina rubani manzi. Mchunge ni kuanguka kidogo. Hapa kuna shimo. Sasa cheki Bennett venye alianguka. Cheki. Mwenye ameanguka na yeye kusosiwa. Okabawe. Umwa. Woi, chunga sana Williams na bibi yako. Chungeni sana tena zaidi. Hawa na wao wako chonjo ara zenye wizi. Watafuanya namna gani? Marasasi yako karibu kuisha kwa bunduki zao. Wakadai mwenye alikuwa anawekea lile hapa basi ule mzigo urinzi alikuwa na sabu machini gun. Na alikuwa na magazini nyingi.
Kwa hivyo wachole venye ambavyo wataenda kuchukua ile bunduki mwanzo wanahitaji usaidizi. Huna wacha nitoe waya. Hapa kuna waya, niende nikanyonge. Watu kinaangaia, alianguka. Sasa ati ni silaha anatafuta. Wakati sasa tu chenye ambacho kinaweza kutusaidia ni ile sama machine gun. Der modo bu pata marasasi modo bu. Wow, karash. Watafanya nini? Ile bunduki, lile bunduki tu ndilo ambalo linaweza likawasaidia. Lile bunduki laweza likawasaidia nani? Lile bunde manzila laweza likawasaidia. Cheki huyu, amekataa na mkono ni modo bu. Oye. Manzi hapa basi atafanya nini mwanzo hata robani hashiki simu ashakuwa mudubu. Walitafuta tafuta hapa basi makemiko ambazo anaweza changanya zitoe moto. Walichanganya changanya basi makemiko fulani zitoe moto ili angalau waende wakachukua lile bodoki. Mbele hia they need to survive. Manzi akaambiwa hapa sio mambo na kulia. Hapa hakuna mama ya mtu, ni kila mtu ajitegemee na awe wa usaidizi kwenye hiyo operation. There is no rearing. Sasa Bennett akaanguka akanyongwa na zile nyaya. Kunyongwa na zile nyaya hapa basi walimuona na venye wako na njaa juu wote washakuwa mudubu. Alidalikirwa. Alikuliwa na wengi. Alikuliwa. Inyoronere yako wa. Nina ni makaga nene mako wa. Mimi nataka saidongi. Kapini kangu. Wa. Alisosiwa. Arisosiwa mbaya mbovu. Na mchunge. Fuanafu mimi fuko hapa, fuanafu nombeko fusaidisi, fuanafu mimi na fupipi yangu fuana. Funembeko fuanafu fusaidisi fuana. Washalala. Mudubu. Kula marasansi. Wako hapa kwa wingi zaidi. Sasa nipo jamari sema wacha tumie silaha. Hapa basi iteketeze hawa watu. Hatuna otherwise. Tutumie Israeli itaketeza watu mwanzo mpaka rubani ameshakuliwa. Rubani ameshakuliwa, amekuwa mudobu. Na kuwa mudobu, hawezi fikiria kuendesha ndege, utafikiria namna kutafuta damu na nyama. Mwanzo you are already a mudobu. Wa! Wow. Ukishageuka ukawa mudobu, hawezi ukafikiria mambo ya job. Utafikiria namna ya kukula na kukunywa damu. Sasa tufanye namna gani? Tunahitaji mtu wa kuendesha hili ndege alipeleke chini. Jamaa akadai mimi ni rubani, mimi naweza endesha hii ndege. Bora wewe utanishika. Bash. P-52 zikatumwa. Kwanza ilitumwa moja, this is a secret a government secret mission. Ilitumwa ndio hiyo. Mission ni kuja kulipua. Kuna hadithi mingi kulipua hili ndege. Lisiteremuke hapa basi na virus. Kulipua lile ndege lisije likateremuka na virus. Bash. Hano walitengeneza basi tumikebe. Wakatafuta tumikepe, tugas, tunini, tuspray, tukadharika. Tuote tukaunganisho tukawa kombora. Iroboros ni mwana plisi. Wakatu zamani alikuwa kwenye kikosi cha Green Beret. Kuthi anajua namna basi ya kutengeneza hapa basi barbecue. Yani self-made bomber. Anajua namna kutengeneza self-made bomber. Alright. Sawa sawa bishi. Na P-52 nayo ndiyo hii jet fighter imekuja basi kuripua lile ndege. Inakuja basi kwa mwendo wa kasi kabisa. Kuripua lile ndege shasha. Kuripua lile ndege yani ya. Washalala. Walele yeye. Bas. Kuna cha kupoteza wakati. Hamna cha kupoteza wakati. Ni lile ndege ripuriwe mara moja. Lile ama hapa basi jet nataka kuja kulipua lile ndege. Huyu naye ametengeneza moto. Self made bomb. Haiwezi ripua sana, lakini itawaumiza hawa. Kujani tu wakule edu wasio togeuka. ACDO patwa na moto. Kiki lipuka. Walelelele kiki tumigu. Kiki tusaidungi. Mwenini tumudubu. Mudubu rupuka. Kiki mukagari. Ndiu mukagari. Mukagari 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 rrchini. Wengi kati ya mudubu wakapatwa na ure mrepuko kutambarizo. Sasa ukimalizwa uwezi exist. Hata kama ni mudubu hapa basi unaripuko na kuwa into pieces. Wengi kati ya mudubu wenye walikuwaga hapa manzi wamerupuriwa, lakini bado
wako wengine. Jamaa yetu alifanya hivyo ili apate nafasi ya kwenda kuchukua lile bunduki. Mwanzo naamini hapa kuna SBG yani submachine gun, harakadhalika bishi pia kunalo, kuna magazine yani kuna SBG, kuna bunduki na marasachi nyingi zaidi ya raisi. Na wanarahitaji, wanarahitaji lile bunduki. Boroza. Haya basi Boroza, kuna nuka sana. Fasta fasta weka pistol kano kisha chukua lile SBG. Harakadharakadishi mbaka kuna magazine ndio hiyo asanta sana. Na uchunge kuna mudubu. Kuna mudubu mwenye hajapatwa na ura murapuko. Magazine fasta koka weka marasasi standby mudubu. Asanta sana. Weka kando yura mudubu. Mudubu wekwa kando. Asanta zaidi. Kisha chunga manzo kuna wengine. Chunga sana kuna wengine mudubu. Tafuta namna hapa basi ambavyo wataweza kujisaidia. Mudubu! Pata marasasi. Santa sana. Ndiyo huyu mudubu. Nyama si haha. Ndiyo hizi nyama. Ay, we nyama rudi. Nyama nyama nyama. Nyama rudi. Nyama. Ah, woye nyama. Ah. Kwa nini unaenda msosi? Wee, mwari kuadelea tuwa nyama. Sasa, lakini na wawo wachunge, mwanzo, ndege ndilo ini shisha. Ndilo ini ndege manzi, na harina second thought ni kuwaripua na kuangamiza. Kwanza, wale marubani wakati warafika warianza kucheki. Mama kacheki kadai basi, ndiyo hii P-52. Ni kweli P-52 iko hapa. Itajuaje mko uhai? P-52 itajua namna gani kwamba na kuwaiti mko uhai. Naona? Just... Wakambua na Boros mimi nisha kuwa mwanajeshi. Na hiyo P-52 ijakuja kutuokoa, imekuja kuturipua. Nanema? Kai! Kwani hawana huruma? No. Huruma ya nini? Ginya Moisi tani dage igwe roza mamenya na Moisi yomu. Nano wakita hivya puro ligweze kwa ijaido. Alehe. Wakambua hapa hakuna. Hakuna namna mnaweza saidiwa. Most... Kada ibasa tufanya hivi, tuanza kuendesha hili ndege. Haa? Frank akada mimi najua kuendesha ndege. Mwanzo hili ndege tukianza kulizungusha watajua kuna binadamu. Ju wamekuja kushoot mbele wanaamini kila mtu kwa hili ndege amekufa. Mama akaambia bwanake usiniwache, akaambia never, lazima nisaidiane na wale wanaume wengine. Hapa tunahitaji kusaidiana. Frumena funyama tutaonana. Sasa cheki venye ambavyo hapa basi. Mudubu venye wanadharana wanakulana mpaka sasa wenyewe kwa wenyewe juu ile njaa wako na unapiga nduru unapigia nane huyu chini chunga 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 Frank ya kurisasi paka na wewe kwanza sasa Mr. Williams amekasirika zaidi kichwa weka kando we unaweza kuanga mwizi hivyo. Sasa baka Franka aristuka manzo. Ya nadaya babazi watu wanamuita mwizi. Wah! Ulele ya ye. Na jeti nao ndiyo inachapachapa raundi sasa ikichekicheki kama kuneza kuwa na mtu yeyote kuropandwa ndani. Inaona, there is no signs of anybody being alive. Hakuna sign ya mtu yeyote kuwa uhai. Wah! Hakuna sign ya mtu yote kuja kuwa uhai. Hakuna sign. Huku naye Williams ndiye huyu. Toboa huyo. Wala na marasasi. Chunga kumwa. Bibi yake aliona kile kitendo. Bibi yake aliona bwana yake anaumwa. Akatoka makusa. Bibi yake aliona bwana yake ni kumwa anaumwa. Moto. Teketezwa. Life raifa. Mudubu teketezwa live and cash. Mudubu teketezwa. Bibi yake naye ndio amekuingilia. Wala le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 l
kisha hawa nao basi modobu akuwa ameteketea. Bibi yake naye ndiye huyu maskini amefanya makosa kwa kuingilia. Bibi yake weka huyo kando, pia ameharibika lakini aliumwa pia. Maskini wa Mungu vile vile pia aliweza kuumwa. Akachukua miavuri, kuchukua miavuri akaitumbukiza kwa mdomo, ikafunikia ikafunuka kwa kichwa cheki kwa mdomo ikafunuka inafunuka ikiwa basi kwa kichwa. Wa kumeharibika,
Mondo Bu ni wengi. Mr. Williams ameumwa na bibi yake ameumwa. Kwa hivyo aliambia Boris na Frank, nyinyi chomokeni. Nyinyi chomokeni. Jeti na ndio hii, mishoni ni kuripua. Ilitayarisha missile sasa. Ilitayarisha missile. Cheki maneno. Wa. Mr. Williams naye ndiye huyu. Mr. Williams naye ndiye huyu maskini wa Mungu hapa bila shaka pale kimeumana ni kubaya zaidi. Wala la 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 la. Mr. Williams. Washalala, ule ule nyanyi. Hapa basi ni kudedr ni kubaya zaidi. Lakini Williams na bibi. Hapa basi wote wa bila shaka kamata na baba mgeni la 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 shalala marasasi ya kaisha na ako kwa mlango wa lile ndege. Sasa maskini Mr. Williams na bibie wakazingirwa na mudubu. Mudubu wengi zaidi. Oi fwana, vipi yangu akikwambia kwa fwana funguni fichofa wanyonyi funangojia sisi fwana fichofa wanyonyi. Lakini sasa alicheka kadai mimi kudedi. Sita kadedi ni kuwa peke yangu. Kwa hivyo, alifungua mlango. Cheki. Fuambia kufu Jehova wanyonyi. Jehova wanyonyi fusisi funakujieko. Aja, la, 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 la. Mimi diye kwa aja natagulia kukula. Jehova wanyonyi. Fusaidi yako pipi yangu. Alifungua mlango, fungua mlango. Upepo kaanza kuwavuruta na kuwatupa upande wa nje. Cheki manini. Wanavuruta na kutupa upande wa kwanza aliwekwa kwa injini. Cheki. Bennett aliwekwa kwa injini. Kutoka mguu mpaka saidongi zikasagwa zote. Walele, na hilo hawizi hisi uchungu mwanzo sasa basi ni mudubu. Ashakufa na kafufuka. Nao jeti ndilo hili hapa basi linatayarisha hapa basi makombora ziweze kutupa shasha. Zinatayarisha makombora shasha. Ile jeti yani inatayarisha makombora. Wa mudubu pigwa marasasi. Na bado. Nelua sasa mlango ulifunguliwa. Mudubu. Kando. Frank. Mudubu ni wengi. Frank naye aliumwa mkono maskini wa Mungu. Kumbe wanyana muuma ni soso hana meno. Ni mata tu alimpaka. Mwanzo hapa basi hana meno. Asante sana. Yule mudubu ni sothe hana. Hana meno wala jino. Wala la. Sasa ni fasta para shaka para Frank wako na jamaa wetu basi para shaka para Boros wakuje kwa lile ndege. Angarao wajaribu kujulisha hapa basi ule jamaa wakushoot. Kwa maana kitu wao wako uhai. Okay, umesema wewe ni rubani. Tufanye nini? Yeko crashie. Gai. Hii ni ndege nani? Unauliza crash hii ni ndege? Wala la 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 la. Dunona jeti limetayarisha makombola. Misar ndiyo hiyo iko standby. Misar ndiyo hiyo iko standby kabisha. Walele yae. Wow. Misar iko standby kabisha hapa basi bila shaka pale ndiyo hiyo. Misar sasa ikawekwa chonjo. Na ikatumwa. Huyu kutazama akaona kweli kabisa kwa ndege kunaonekana kuna misar ambayo inakuja. Bavara itogo wekato mesema unajua kuendesha kadai sikumbuki vizuri lakini anajua kuna namna ya kuondokea Mr. Kwa hivyo alimwambia basi Boros wewe kamata tuweke autopilot. Wakafinya autopilot kisha hapa basi bila shaka pale kuondokea kombora kuja ilikuwa imepita upande wa chini wakaiondokea kombora sara kama hiyo na kisha wakarudi fomu. Wow. Waliondokea kombora design kama hiyo. Huko pana mwingine basi nako bado ni kitanzi. Akina Bron Thompson ni kitanzi huko pa mudubu. Mudubu. Wako wengi ni wanako na kiu. Wako na kiu. Ikagonga sehemu moja. Unaona? Dile kombora liliweza kuondokewa ndio lakini liligonga sehemu moja. Kugonga sehemu moja likapasua ndege. Ndege ikawa na shibo. Unaona? Ndege ikawa na shimo. Hawa na wanangangana venye ambavyo lile ndege litaenda upande wa chini. Wanangangana venye ambavyo lile ndege litaenda upande wa chini. Wanariteremusha stara kama hiyo. Wanariteremusha design kama hiyo bila kutaka kujua shasha. Bila kutaka kujua na ndege limekuwa na shimo. Wao nao ni kuiteremusha kibahati jali kubahatisha hii sasa. Si ati kwa sababu vya vinyi wanajua ni kubahatisha. Sasa cheki, huyu alivurutwa na upepo. Cheki, yule mkorean alivurutwa na upepo akatoka yeye na kiti chake. Wengine ndio wanamwagika stare kama hiyo. Na rubani wa ile jet akaanza kuchungulia kuona venye watu wanamwagika. Wakati ambapo anachungulia
mkorea na kiti chake wakakuja wakagonga ile jet. Cheki mkorea ameanguka, huyu naye anazubaa, anaona venye watu wanamwagika. Cheki anaona venye watu wanamwagika stare kama hiyo. Sasa mkorea na kiti chake walikuja wakagonga ile jet. Jet kuzubaa kidogo. Jetere karipuka likamwagika. Jetere karipuka na kumwagika manzidi saini kama hiyo shusha. Naro ndege naro likapata nafasi basi kukuja sasa kuteremuka liweze kulanda. Jetere marupuka. Wah, hey, babarai, mahabusi yagu. Mahabusi yagu naona na mna gani tunaweza ende. Ah, kumbe ndege ni kama tu baisikeli. Frank anasema. Ah, uwa ndege na otafaidi kilifuani. Bora tu ujue kugata, lakini elewa nijui ni Concorde na waliweka autopilot. Sasa wao wanataka tu ndani. Kido, wewe wacha upuse. Ndio hii mlima. Ah, wase. Endesheni ndege vizuri. Kapteni nyeshiwa marasasi urubani manze kuwekwa kando. Yeye wewe mlima. Ndege likarambo upande wa chini shasha chikimuninwa. Ndege likarambo upande wa chini disene kama hiyo hapa basi bila shaka para hii na maana limeweza kugonga down sea level shasha kwa mchanga. Ndege linalazimishwa basi kusimama basi lipende rosipende. Huku na Brian Thompson amekauka basi bila shaka para na moja kati ya wale mahostess ambaye amebakisaria akiwa uhai. Ndege kwa bahati ya Mwenyezi Mungu ni kweli liliweza kulanda hakika. Lakini hii ni kwa bahati ya Mwenyezi Mungu hakika, amini usiamini dogo brother mpenzi mtazamaji. Hata alikuripuka Richard Kumasi liliweza basi sehemu zingine zimevunjika vunjika marapoka, lakini hata hivyo basi jamaa kama vile Boris Franka moja kati ya mahostesa na jamaa wetu Habas Brian Thompson walichomoka wakiwa uhai. Walichomoka wakiwa uhai sehemu ambao hata wao wenyewe hawajui wako sehemu gani, lakini ukweli ni kwamba na kwa eti basi waruweza kuchomoka wakiwa uhai. Waruweza kuchomoka hapa basi wakiwa uhai. Cheki maneno. Lakini dugu brother mpenzi mtazamaji, walio tuandaria Prended Part 1 waliamua kutuonesha kwamba na kwa eti kunayo sehemu ya pili ya Prended. Mwanzo baada ya kuchomoka na kuna pale ambapo wajui, cheki manusura Modubu kama Bennett mwenyewe ndio huyu akiwa ni mikono tu na tumbo. Cheki Modubu walibakia wengine kama hawa ambao basi waliendelea kuwafuata, lakini hii ni kutuonesha kwamba na kwa eti basi tukae stand by mwanzo Prended Part 2 nitakuandalia hivi karibuni. Mwanzo tazama basi kulibakia Modubu wengi zaidi, nao basi bila shaka kina Brian Thompson wakafaulu kuchomoka bila kujua kwamba na kwa eti wanafuatwa. Lakini hayo na mengineyo basi yatakuwa kwenye Prended Part 2. Mwanzo Prended Part 1 mwisho. Prended Part 1 mwisho. Prended Part 2 hivi karibuni. Kubashi ni wako mashtudio Top Ranking DJ Ranking Afro Amigoza. Prended Part 1 mwisho.